tunafurahi tumefanikiwa timu zetu za Yanga, za Simba na Azam na wengine na hao Singida Big Stars sikizo anaitwa nini sijui tena. Wamepata jina jipya. Anaitwa Fountain Gate, Singida Fountain Gate. Ila bado mimi kilio changu tukazanie kuinua vipaji vya wachezaji wa ndani. Yanga anasifiwa Mayele, Bangala, jigi nani sijui. Anasifiwa kule Bareke, Chama, Mtibazonkiza. Sasa katika wale wanaosifiwa, wachezaji wa Tanzania hawamo. This is a serious matter. Eric nisema jamani, sio jambo dogo. Mwinyuma. Nilisema siku moja pale, nilikuwa kwenye sherehe za Yanga, nilisema kwamba mbona mnachukua wachezaji wengi? Jibu lao TFF wakaongeza kutoka wanane wakapeleka 12 wachezaji wa kigeni. We have a problem, yani si waonei, lakini kuna tatizo. Okay, mnasukumwa na viongozi wa hizi klabu kubwa hizi. Klabu kubwa tatizo lao ni kushinda tu. Lakini nyinyi sasa mliopo hapa mtake interest, hawa wanashinda kwa sifa katika kushinda huko timu ya Tanzania. Wachezaji wa Tanzania nao wanashinda. Ili lenu nyinyi wa waziri na naibu waziri na waziri wako na mkae na watu wa TFF seriously, tutafanyaje? Hata Waingereza pale, pamoja na kwamba wana ligi yao lile kubwa lile ina dunia nzima, lakini wana wachezaji wao kina Harry Kane, kina Saka, kina nani wa pale pale, wanajulikana duniani. Sasa sisi ukiuliza mchezaji gani maarufu kule Simba, Sabaleke, sio mchezo, kacheza mechi 6 tu. Hat-trick ngapi? Yanga kule nani? Mayele, sasa sio akiondoka watapata nani? lakini sisemi kwamba tusichukue wa nje. Tujiulize tu kwa nini wanaong'ara ni wachezaji wa nje.